Ni siku nyingine tena, tuko site kwa kazi zetu za plumbing. Hii kazi tulishaifanya kwenye hatua ya kwanza ya kuinstall pipe. Lakini mwenyewe baadaye akabadilisha. Kwa hiyo maana yake anahitaji vitu toilet za kuchimbia ukutani na shower za kuchimbia ukutani kwenye room zote. Kwa hiyo maana yake hii tiles itabidi tuondoe kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya kufanya kufukia ukutani hizo flush tank na shower. Kama unavyoona hapa, hii mwanzo ilikuwa ni show tu ya kawaida ya kukaa nje, lakini baadaye akaona mwenyewe abadilishe, pamoja na kwamba tiles zimeshawekwa. Kwa hiyo maana yake tutalazimika kukata hizi tiles na baadaye tutaweka zile tanki za ukutani na flash yake itakuwa ni ya place. Kwa hiyo hapa tutakata. Ona hii tumeshaweka michoro yetu, kwa maana tutakata na mashine, then tutakuja tuweke ile flash tank yetu, baadaye tutarudishia tiles na zile choo chetu kitakuja kikaa hapo kwenye front kama kawaida. Lakini sio hivyo tu, hapa ni tunaita soap bar, ambao unaweza ukaweka tutaweka decoration ya taa ya kwanza itakuwa hapa na taa nyingine itakuwa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo tukaweka maua au kitu chochote kitachokuifanya bafu yetu iweze kuvutia. Kwa hiyo baadaye taa itakuwa inawaka hapa. Kwa hiyo tukishamaliza kufanya fixing hivyo vitu, tutakuonesha pia taa ikiwa inawaka. Na hapa ni shower ile ya ukutani ambayo bahati nzuri tulikuwa tulishaiweka tangu mwanzo, na upande huu mwingine tutakuja tuweke bathtub hapa. Kwa hiyo bathtub italala hapa na kitu kitakuwa huko. Kwa hiyo shower yetu tutakuja tuweke hapo. Kwa hiyo mtu akiingia kuoga anashika then anaoga. Lakini sio hivyo tu, marekebisho yetu sisi mpaka kwenye dari. Kama unavyoona hii dari limewekwa tuna kawaida, kwa hiyo sisi tunalifumua hili dari na kulifanyia decoration. Kwa hiyo tunaifanya hii bafu yetu iwe ya kuvutia na ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tufuatilie tunapoendelea hii kazi mpaka mwisho, mpaka maji yanatoka. Justice Plumbing Service tunapatikana Kimara Dar es Salaam, lakini unaweza tukafanya kazi Tanzania nzima. Tunaomba tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing_service, lakini pia kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Plumbing Service. Karibu usearch, ushare link kwa watu wengine, tuachie comment pale, lakini usiache kusubscribe ili tukiposti kitu uweze kuona na kujifunza kwa habari ya kazi zetu za plumbing. Asante sana. Ni siku nyingine tena tunaendelea na kazi yetu ya kuboresha hii bafu. Kama unakumbuka jana tulikuonesha sehemu zetu zilizochora michoro kwa ajili ya kuweka ile tanki yetu ya ukutani. Kwa hiyo tumeshakata na mashine tayari, na hii sehemu yetu inatosha kabisa kwa ajili ya kuweka ile tanki. Kwa hiyo kitakachofuata hapo, tukishafikisha hizo point zetu za kuingiza maji kwenye tanki, baada ya hapo turudishia na udongo, kisha zoezi la tiles linaendelea. Hapa ni sehemu yetu ambayo tutaweka, tumesema hii itakuwa soap bar au kwa ajili ya decoration, tukuifanya bafu yetu ya kuvutia zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na taa mbili, moja itakuwa hapa na moja itakuwa hapa. Kwa hiyo ukiingia ndani, ukiwasha taa itakuwa inawaka na inamulika kuifanya bafu yetu iwe ya kisasa zaidi. Lakini pia ni kwenye ceiling. Ceiling mwanzo ilikuwa imewekewa mikanda. Kwa hiyo sisi tumetoa ile mikanda, ile sehemu iliyobaki wazi tutajazia tiles kule juu. Kisha tutaidesign upya ceiling yetu na itakuwa ni ya kisasa zaidi. Kama utakuja uione tukiwa tumeikamilisha. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye kazi hii, tutakuonesha kazi yetu ilivyo nzuri, na wewe kama unataka bafu yako iwe ya kisasa zaidi, karibu Justice Plumbing Service. Asante sana.